Hamjambo, ningependa kuwasalimia ikiwa leo ni mara yangu ya kwanza kutuma mafundisho ama kuzungumza nanyi katika kituo hiki cha YouTube. Jina langu ni Mama wa Katekesi na nia yangu, madhumuni yangu katika kuanza kituo hiki cha YouTube ni kutoa makala mbalimbali ambayo yataangazia imani yetu Katoliki. Kwa hiyo, jambo la kwanza ni kuwa na uhakika. Je, huyu Mama wa Katekesi ni nani? Kwa hiyo mimi si kasisi, mimi si mwanzilishi wa dhehebu ama nini. Mimi ni Mkristo mwenzako, Mkristo mlei, Mkatoliki ambaye anapenda imani yake, anaipenda imani yake. Na jambo lingine ni kwamba ningependa wewe nami pamoja tuingie katika safari hii ya kuiangalia imani yetu kwa mtazamo mpya na kuona kweli imani yetu ambayo ilianzilishwa na Kristo mwenyewe inatuleta karibu na Mungu, lakini vile vile imani yetu inaweza kutuangazia na kutupatia suluhisho katika matatizo mbalimbali ya maisha ambayo yanamkumba Mkristo yeyote yule. Kwa hiyo unafahamu vizuri sana kwamba maisha tukiwemo humu ulimwenguni ama tukiwa hapa ulimwenguni tutapata kwamba tunapata changamoto mbalimbali. Swali ni je, tunaweza kuitumia imani yetu? Tunaweza kutumia neno la Mungu? Tunaweza kutumia katekesi katika kutafuta suluhisho la shida ambazo zinatukumba? Kwa hiyo karibuni sana. Tunapoendelea tutatafuta njia mbalimbali za kutoa makala, lakini leo nimesema kwamba tumeingia kipindi cha Pasaka katika mwaka huu wa 25. Kwa hiyo tusiendelee kusubiri, tuanze mara moja. Tutaweka pia katika mawazo yetu leo roho ya hayati Francis, Baba Mtakatifu wetu ambaye aliondoka Jumatatu ya kwanza ya Pasaka. Tutamuombea, tutamuweka na tunatumaini na tunaimani kwamba Mungu katika huruma yake amemkaribisha alipo. Tunaendelea kuiombea roho yake, tunaendelea kuwaombea wale ambao watachagua Baba Mtakatifu ili katika kuongozwa na Roho Mtakatifu waweze kutupatia Baba Mtakatifu mpya hivi karibuni. Tutamuombea, tutamkaribisha na tutampenda awe ni nani ama ni nani. Lakini kwa leo tuanze kwa sala. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amina. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamee makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika vishawishi, lakini utuopoe maovuni. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Roho Mtakatifu wa Mungu, tunakukaribisha miongoni mwetu. Tunakuomba utupatie hekima, tunakuomba utupatie mawazo mema, utupatie nguvu, utupatie uchangamfu, ili tunapoendelea kuzungumza kuhusu imani yetu, uwe ndiwe kiongozi wetu, ili tuone kwamba tunapoiwaza, tunapoitafakari imani yetu, tutakuja karibu na Mungu mwenyewe aliye Utatu Mtakatifu. Lakini kadhalika tutatumia imani hii kutatua na kuwaza kuhusu changamoto mbalimbali ambazo tunakumbana nazo
katika maisha na kuona kweli ndani yako wewe Roho Mtakatifu tutaweza kupata mwongozo, tutaweza kupata nguvu na tutaweza kupata nia ya kuendelea kupigana. Kwa hiyo tuanze. Tunaomba haya yote kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Kwa hivyo nilivyotaja katika utangulizi wangu, nimeona kwamba tusisubiri tena. Kipindi cha Pasaka kimefika mwaka huu wetu wa 2025 na tukasema kwamba tuanze. Na tunajua kwamba Pasaka ndio kilele cha maisha ya Mkristo wa kila siku. Tunapoenda katika maadhimisho ya misa takatifu Jumapili, unakumbuka kwamba kanisa linatuomba, mama kanisa anatuambia kwamba sheria ya kwanza ndio hiyo, hudhuria misa takatifu Dominika na siku zingine zilizoamriwa. Je, chanzo cha Dominika na maadhimisho yake ni nini? Nikiwa kama Mkristo mlei sitakufundisha kwamba tuingie ndani, tuende katika historia na kadhalika. La, nitakwambia tu wazi kwamba kila Dominika ama ukitaka kila Jumapili tunaadhimisha ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo ambaye ni mshindi. Kwa hiyo usidanganywe kwamba wewe Mkatoliki hili na lile hatuamini kwamba Kristo wetu alifufuka. Je, tunapoenda kanisani kila Jumapili kuadhimisha yale tunayoita mafumbo matakatifu ama misa takatifu, tunaenda kufanya nini? Tunaenda kuadhimisha, kusherekea ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo nikirejelea pale ambapo nilianza, Pasaka ndio kilele cha maadhimisho yetu kama Wakristo. Wakristo wa kwanza ambao waliongozwa na mitume wenyewe walikuwa wanajitambua kuwa ni mashahidi wa ufufuko. Hasa Paulo anatuambia kwamba kama Kristo asingalifufuka, imani yetu ingekuwa bure. Na unakubaliana nami kwamba kwa nini miaka hii yote, ukiangalia miaka 2000 tangu na kuongeza kidogo tangu Kristo afe na afufuke, bado tunaendelea kumwamini. Kwa nini tunaendelea kumwamini? Kwa sababu ya ufufuko wake. Tunakushukuru sana Bwana wetu Yesu Kristo. Tunaomba kwamba utupe nguvu, utuzidishie imani yetu ili tukuamini na tufurahie katika imani yetu Katoliki. Kwa hiyo nikafikiria kwamba leo tunaweza anza basi na kuzungumza juu ya mada ya furaha. Ukitaka kuitumia neno lingine, lakini leo tuangazie neno furaha. Furaha katika maisha ya Mkristo wa kila siku. Kwamba furaha hii ya ufufuko ukiifikiria inafuata nini? Furaha ya ufufuko inafuata huzuni wa msalaba. Inafuata ugumu tuseme wa msalaba. Kwamba Kristo tulikumbuka katika Ijumaa Kuu, tulikumbuka mateso magumu sana ambayo Kristo wetu alipitia, lakini siku chache baadaye, siku 3 tu, tukapata furaha ya ufufuko. Kwa hiyo unaweza kuwaza na useme kweli katika maisha ya kila siku tunapata msalaba. Uwe ni msalaba wowote, msalaba wa aina gani. Wakati mwingi tunaita shida, nina changamoto, napitia magumu fulani, niombe. Ukiangalia mara nyingi utapata kwamba huo kweli ni msalaba. Lakini Kristo anatuhakikishia kwamba baada ya kila msalaba kuna furaha ya ufufuko. Kristo alifahamu kuwa mateso yake magumu yangeuokoa ulimwengu. Nasi tunapounganisha basi magumu haya yetu na msalaba wa Kristo, tunaweza kuyageuza magumu ambayo tunayapitia kuwa furaha. Kwa hivyo tunaweza fikiria shida gani za kila siku. Hata saa hizi nikitoka hapa nikuulize una shida gani, sidhani kuna msikilizaji hata mmoja ataniambia kwamba sikiza mama wa katekesi, mimi sina shida yoyote, maisha yangu ni shwari. Sidhani kuna yule ataniambia. Mmoja anaweza niambia nina
ugonjwa fulani. Mwingine anaweza niambia nina mgonjwa fulani nyumbani ambaye ninamtunza, ninamuombea. Mwingine anaweza kuniambia na upweke, kukosa fedha za matumizi ya kila siku. Wakati mwingine ni ugumu tu wa watu ambao unaishi nao, ama ugumu wa watu ambao unafanya kazi nao. Kuna shida ni nyingi, na unaweza kuuliza kweli furaha itaingiaje? We mama wa katekesi, nenda pale ukafurahi peke yako kwa sababu pengine wewe hauna shida. Unaweza kusema hivyo. Lakini tukiangalia kweli, wakati mwingine unaweza muuliza mtu anakuambia shida yake mpaka wewe mwenyewe unafikiria jamani, tena mimi sina shida. Shida ya mwenzangu afadhali nimsaidie kutafuta vile anaweza kuitatua, kutafuta vile kumuombea apate jinsi ya kutatua shida yake. Kwa hiyo inawezekana kwamba tukiunganisha changamoto, taabu, shida, magumu ambayo tunapitia na msalaba wa Kristo, basi kweli tutakuwa na sababu ya kuwa na furaha, tutakuwa na sababu ya matumaini. Ama kweli ukikumbuka, huu ni mwaka ambao tunapata ile tunajiita wahiji watumaini. Kwa hiyo tuwe watu ambao tunatumaini. Hata uwe unapitia changamoto ya aina gani, ningependa nikupatie hiyo nguvu kwamba ukiunganisha changamoto hiyo na msalaba mtukufu wa Kristo, utapata kwamba changamoto haitaondoka, lakini utapata ule wepesi wa moyo, na utaweza kufikiria mambo mengine. Utaweza wakati mwingine kusema kweli nina hiyo shida, lakini pengine naweza kumsaidia mwingine. Nina hiyo shida lakini ninaweza kutabasamu. Nina hiyo shida lakini ninaweza kumsikiliza mwingine. Kwa hiyo tukiunganisha na huo msalaba wa Kristo, unatufikisha kuwa na matumaini, unatufikisha kuwa na furaha. Jambo lingine, usijali ukiona kwamba naangalia hapa, katika umri wangu siwezi weka kila kitu akilini. Kwa hiyo ninakuwa naandika na ninaangalia yale ambayo nimefikiria pengine wiki hii tunaweza kuyafikiria. Nawe ukiwa na jambo ama mada fulani, jambo fulani ambalo unataka tujadiliane hapa, utanijulisha na tutaendelea kuinua kituo hiki pamoja ili tuijinue pamoja katika imani yetu. Katika kuitambua, kwa hivyo jambo la kwanza ni hilo, kuona kwamba kweli hakuna maisha ambayo ni mepesi. Maisha ambayo ni mepesi, tuseme pengine ni maisha ambayo hatujayafikiria sana. Kwa hiyo unaweza kusema jambo la kwanza ni kuitambua, sio kuitatua, bali kuitambua shida yenyewe. Kwa hiyo kweli nina shida hii, iwe ni shida ya kimwili, shida ya kifedha, shida katika mahusiano na wengine, shida ya kukosa ajira, ama shida nyingine ambazo ni kubwa. Tuseme nina shida kwamba nimejaribu kuacha kitu ambacho kinaniletea ulevi na nimeshindwa kweli. Inakuwa hiyo ni shida, lakini ukiipatia jina hiyo shida inaanza kuwa ni kitu ambacho unaweza enda katika hatua ya pili ya kuitatua. Na hatua hii ya pili tumeiangazia sana, kwa hiyo sitazungumza mengi, ni kuiunganisha na mateso ya Kristo, yaani msalaba. Hata kama ni jambo baya tuseme ambalo wewe mwenyewe ama mimi mwenyewe nalitenda, kwamba na unajifahamu wewe mwenyewe na mimi ninajifahamu kwamba kuna jambo miaka nenda miaka rudi, hata pengine nimeenda kitubio miaka mingi, jambo hili haliondoki kwa mfano. Hata hilo tunaliunganisha katika msalaba wa Kristo, tunaliweka hapo chini ya msalaba. Tunamwambia Kristo, nimejileta na nimeileta shida yangu, naiacha msalabani, na najua kwamba utanisaidia. Kwa hiyo tunaenda katika hatua ya tatu. Hatua ya tatu si rahisi. Kwa sababu ni kutumia akili.
ambayo Mungu amekupatia na kusema ninaweza kuitatua shida hii namna gani? Ninaweza kuitatua shida hii kwa njia gani? Kwa hiyo ninaingia katika sala, nimeiacha katika msalaba, nimeiacha kwenye msalaba, lakini naingia katika sala. Sala yoyote ile, iwe ni rozari takatifu ya mama yetu, ama iwe unaenda misa, unaisali hapo. Tunajua wewe na mimi kwamba misa ndio sala haswa, kwa sababu katika misa takatifu Kristo mwenyewe anajitolea. Kwa hiyo hakuna sala nyingine ambayo inaweza kuwa na upeo zaidi ya sala ya misa. Ama iwe ni novena, chochote kile, unazungumza na Mungu mwenyewe. Unafunga mlango, unamwambia nina hii shida, naomba uniangazie, nitumie Roho wako Mtakatifu Baba yangu anisaidie kuitatua hii shida. Ama unajiuliza kadhalika. Katika hatua hii ya 3, nimesema sio rahisi kwa sababu natafuta suluhisho. Ni nani anaweza kunisaidia kutatua shida hii? Na nikiwaza yule ambaye anaweza kunisaidia katika shida hii, ninajua kwamba si kwamba nitaenda nimwekelee shida yangu na niache, kwa sababu yeye mwenyewe ana shida zake, lakini ni kumwambia nataka unisaidie, naomba tafadhali, nina hii shida. Unaweza kuwa na mawazo kwamba ninaweza kuitatua kwa njia gani? Na kutafuta mtu wa kukusaidia ndilo jambo gumu, kwa sababu wakati mwingi hatutaki mwingine ajue. Kwa hivyo bila shaka unafikiria kweli nani ana ule utu uzima ambaye anaweza kunisaidia. Kwa hiyo unaongea na yeye, unamwambia akuombee. Kwa hiyo unajipata kwamba hauko peke yako na mnaweka mawazo yenu pamoja. Haya, vile vile tuende katika hatua ya 4. Hatua ya 4 ni kuturudisha katika mada yetu ya leo ambayo ni furaha. Kwamba ninapoendelea kutatua shida ambayo inanikumba, nisiwe natembea kila mtu akiangalia uso wangu anaona jamani huyu mama wa katekesi ana shida, labda tumuonee huruma. La, ninakuwa kwamba ninapotafuta suluhisho, ninaendelea kuwa Mkristo aliye na matumaini na kuwa na Mkristo ambaye ana furaha ya mfuasi wa Kristo. Sio huzuni ya mtu ambaye hajajua kwamba Kristo mfufuka anaishi na anatupenda. Haswa katika mwaka huu ambao ni wa jubilei ya matumaini, ningependa nikupe hiyo nguvu. Na tutakapokutana pengine siku moja utaniambia kweli nilikuwa na shida hii, lakini ukanipa nguvu kwamba matumaini ni ya bure, furaha ni ya bure. Na hata kama sina kitu kingine cha kumpatia mwenzangu, ninaweza kumpatia zawadi ya matumaini, ninaweza kumpatia zawadi ya furaha. Kwa hivyo kwa leo tutamatishe hapo, tutaendelea wiki ijayo. Nitabaki kuwa mimi wenu mama wa katekesi, na ninawatakia mema mengi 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 ndani ya Kristo Bwana wetu aliye mfufuka. Kwa hiyo tusali. Tunakushukuru ewe Roho Mtakatifu, tunakushukuru Baba na Mwana, tunakushukuru kwa kuwa umekaa nasi na umetupatia mawazo na nguvu katika jioni hii ya leo. Tunaomba uendelee kutupatia nguvu, uendelee kutuongezea imani, upendo na matumaini, ili tukiwa katika safari hii ya maisha tutembee nawe, tusitembee tukiwa peke yetu. Tuko mbali kidogo na sakramenti takatifu, lakini tunataka kuisalimia. Tumsifu na tumshukuru sasa na siku zote sakramenti takatifu ya Mungu mwenyewe. Tumsifu Bikira Maria mama wa Mungu aliyekingiwa dhambi ya asili. Moyo mtakatifu wa Yesu utuhurumie. Bikira Maria mama yetu utuombee. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Kwaherini.